Naibu Rais Uhuru Kenyatta, mimi nataka niulize bwana kitendawili na Martha Karua, nyinyi mulikuwa wapi wakati sisi tulimpigia kura Uhuru Kenyatta? Mulikuwa wapi? Wacha utapeli. Munajifanya saa hizi ati mnapenda Uhuru Kenyatta. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura, nyinyi mulimpinga, nyinyi mulimuanzishia kesi, mulikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Shame on you. Bure kabisa. Ni kweli ama si kweli? Hawa ni matapeli wa mwisho. Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana. Ati munajaribu kutufundisha. Munatufundisha nini nyinyi watu matapeli?